Kali. Chakane. Chakane. One Kali, see ya? Mm-hmm. Chakane. Have you heard that? Yeah, one Na ulimi? Huh? Ulimi? Ena. Yeah. Ena. See, na sahina hi ya ulimi ni ena pia? Ena. Ni ena to. Na ncho? Ena, toka. Ncho kama ncho ya hi? Toka, toka. Yeah. Toka. Ena tokasu. Ena tokasu. Uh-huh. Aha. Ena tokasu. Can you pee any? No comma. Tokoma. Pia, tokoma. Yeah. Ena. Siafu. Oi. Na kichu umesha kula na chupa. Ame isatina ata mode ile kitu modokula kisam mode na aini ya mti yenye chakula kwa yonda tawalu wana kula chakula chake mode. Mode. Na kitu kutupa ata. Ode. Ata. Na mti ni? Mti nao jina lake ni ode. Ode. Na kitu kwa tupa? Ata. Na maziwa? One. Ziwa. Maziwa. Ziwa. Ziwa. One. Ziwa. One ni. One. Na huyu aini ya ndege mpunku? Mpunku. Mpongo. Is that nice too? I don't know. Sometimes. Na kiuno? Otu. Otu. Boti. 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 Na uvivu? Unkuma. Na pombe ya sale? Asali? Pombe ya asali? Mola. Na kama umekwisha kumaliza pombe ya mamaji, na unasema? Ma, sana. Kama unasema? Muuna. Muuna. Hele? Muuna. Na isana ni hiyo mbili, jina mbili. Isana na muuna. Isana? Muuna. Kama mtiliwa gilasi tele, huwa tasema muuna. Au mtiliwa tena, isana, mekwisha, shika. Muuna. Au isana. Hiyo moja tu, jina lake, mbili. Isana, atuna. Na mavi? Tuu. Na kubusu? Sheena. Sheena. Na kufanya sauti ka kusonya? Nyoe. Nyoe. Tena? Nyoe. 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 That's a different one. Maka nyoe to. Huwa ndanini kunisonya. Maka nyoe to. Maka unyo ita. Unyo ita. Mahawa unisonyani unyo ito. Oh, I think this is some form of it. Yeah, okay. I have a different.
Tunyo ita. Inyo ito huwa hunisonyani huwa mayulita na mnay. Inyo ito. Inyo ito. Na yule kama kipepeo anamuka. Kipepeo ya moto. Ubu e. I'm going to get it from you later. The cows move by, they make the Akiruka basi ile ndege.